Hello guys, so today we are out here with Billy and we have gone to a friend's yard to look for some cars. We've been told there are very nice deals around here. These are cars that you can buy on higher purchase, not really higher purchase, but if you give us 70%, then we can give you up to 8 to 12 months to clear the balance. Sawasawa. We have very nice deals here and I think by the end of the day, you should have got yourself a vehicle. Sindio? Yeah, so I'm going to start with which one can we start with? One, gari ndogo ama kubwa, but let me start with this one because it has a very good price. If you've been looking for Toyota Harrier, kuna KZZ hapa. KAZ, very nice looking unit. Na hii gari atajafika mita, tunakupatia na 900k. Bado utaongea na you can still kupatia kitu kidogo. Alafu unena na gari, tunakupatia some few months. Unalipia sawa sawa. Yeah. Yeah, Billy, sijui kama tunaweza onyesha ndani, sijui kama iko open. Yeah. Angalia iko na alloy wheels, iko na halogen headlights pale. But the car looks good. Yeah. Ukiangalia the interior quality hata uwezi imagine gari ya KZ. Unaangalia iko na vitu mingi sana, very nice looking. Leather captain seats. Yeah, exactly. Gari iko fine kabisa. Kuna LCD screen pale. Yeah. Alafu kama wewe ni mtu wa mangoma ngoma, kuna amplifier hapo. Very nice. Yeah. Very nice. Na si mbele tu, hata nyuma naona ni safi. Yes. Pia nyuma iko safi. Wow. Alafu hiyo beige color, it's very easy to clean. Yeah, alafu sababu ni leather, mm-hmm. na kwa rahisi sana, iko na ka armrest hapo. Very nice. Yeah. Mm. Sawa sawa, kama unaona hii baby kidogo imekupita kwa miaka, acha ni kuupdate tena kidogo. Kuna Harrier kingine hapa KCN, very nice looking. Unaangalia iko na LED headlights, iko na LED fog lights pia pale, iko na alloy wheels. Alafu unaangalia venye gari iko fit pia. Hii has a very clean interior, tutaonyesha. Price ya hii tu ni 1.6 million bei ya kuongea. Bili wanasema tutafanya hivi, which means bado kuna kuongea kitu, inamaanisha kuna kuongea kidogo. Yes. Pengine Bili utaingia waonyeshe ndani. Yeah, sure. Huko leo tunawatembeza polepole tukuwaonyeshe the interior. Oh wow. Yeah. Dark interior, captain seats, power, push to start, cruise control, steering wheel controls. Nice, clean. Kwa safi. Alafu hapo kuna ka suede na leather. Electric seats. It's nice. Yeah, hii ilikuwa fully loaded ya hizo masiko. Kila kitu ni safi, mpaka nyuma pia it's very very clean. Yeah. Wow. Kwa safi kabisa. Hapa armrest, cup holders, you pop them from there. This is good. Alafu another feature ni keyless entry. Yeah. Keyless entry na gari ya KCZ, mtu wangu uko mbali, si ndio? Yes. Alafu sasa if you want that mheshimiwa status, alafu unajua kuna wale watu wenye wanapenda kuna vinyo yao wenyewe tu wanapenda gari ni za kitambo kidogo. We have J120, alafu pia kuna J150, but let me show you J120 alafu tutafika kwa J150. Sawa sawa. So this one is a diesel unit, alafu it's a manual transmission. Kuna wale car enthusiasts wanapenda manual transmission, so iko hapo, unaangalia umebadilishiwa bumper, hii unaweza peleka offroading, unaangalia angle of attack kidogo imeongezeka, so you can go wherever you want. Alafu iko na some very nice off-road tires, very very powerful. Hii gari ni KCF, tunawapatia na 2.1 ama ilikuwa? Yeah, 2.1. Na bado kuna kuongea, there is room for negotiation. Imagine 2.1, you get yourself a manual diesel. Very powerful car. Diesel ilikuwa iko na a lot of torque. Yeah, waonyeshe the interior. Na by the way, gari zote za hii yard ni safi. They are very, very clean. Wow. Angalia the beige interior venye nakaa, iko fiti sana. Leather. Yeah, leather seats here. Uko na your 6-speed manual transmission. Uko na kagie kingine pale ya kuweka hoo any high or low. Steering wheel umewekewa cover ndio isichafuke haraka. Yeah. Yeah, keyless key ignition. Yeah. Yeah, so that's the goodness of having a diesel engine, si ndio? Yeah. Hii inakupeleka mbali, itakupeleka msituni na mtarudi nyumbani, sawa sawa? Sure. So acha tuendelee tuonyeshe gari zingine. Alafu pia yenye natoka iko on sale. Oh yes, kuna hii Peugeot 208. Yeah. Iko class ya Knavitz, Nissan Note. Hiyo tunakupea na 1.4. Unasikia hata engine yake kana nguruma vizuri sana. Very, it's very very powerful. KDP. Ina ta futuristic. Angalia venye nakaa mbele. KDP 1.4 million. Bei ya kuongea, sawa sawa. Yeah. Just in case kwa wale watataka gari mpya juu, unajua mtu ataniuliza hizi gari mbili zote ni hybrid. Yes. Ile ni Nissan Note e-Power. Yeah. Tunakupatia na 1.25. Yeah. Bei ya kuongea, hii ni hybrid Nissan, Toyota Vitz 1500cc, nakupatia na 1.3, bei ya kuongea, sawa sawa. Sure. Kuna Nissan Note hapa, wala watu wa Nissan Note, iko KDK, unaangalia venye ni kitu safi sana, the paint is okay, hii ni silver in color, so mambo ya usafi, ukipiga usafi, kanang'ara sana. Sasa tuonyeshe alloys pia, unaangalia alloys zake ziko poa. Alafu the interior is sparkling clean.
Onyeshe the backside, angalia venye mlango kila kitu bado iko intact. Uko na zile mats zako za protect the interior. So everything in this unit is amazing. Inakaa safi sana. Yeah. Keyless entry. Huko mbele I think everything is fine. Hata hakuna haja ya kuonyesha mambo mingi. Angalia uko na steering wheel controls. Huko uko na ini lane departure, traction control, pre-collision monitoring system. So this one for an Nissan Note imekuja na all those settings yenye umekuwa ukitaka. Hizo tumepatia na 8 ngapi bili? 830. 830. Bei ya kuongea kidogo sawa sawa. Yeah. Let me show you from the front. This is the front side of the car. Unaangalia venye inakaa fit. Number plate umekewa the modern one. So it looks amazing. Yeah, sure. Hapo unaweka kale ka kitu ka towing hook. So in case kama unataka kuvurutwa, unawekewa tu hapo. Sawa sawa. Yeah, sure. Tuende kwa gari kubwa kidogo. Yeah. Yeah, kuna Mazda CX-5 KDP Sky Active D diesel engine, gari safi sana. Angalia venye kako poa. KDP, that's a recent car. Hii ni gari ya 2016 na tunakupatia na very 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 nice offer. Ukienda kule nje bado utaitishwa 2.6 lakini sisi hapa tunakupatia na 2.4 bei ya kuongea. It's a very nice unit. Unaangalia iko na 2 exhausts, tail lights ziko fit, iko na aerial fin pale na kakito kama spoiler hapa. So it's an amazing unit. Iko na ini 18 inch alloys, 19 inch alloy wheels. Naangalia venye ziko fiti sana with some low profile tires kidogo. The interior quality is fine. Naangalia huko nyuma venye inakaa poa. The seats also are amazing. Yeah. Iko na inaitwa ile armrest pale, iko na cup holders. Keyless entry, of course. The front side looks good. Mlango iko poa. The interior is okay. You get these settings here. In lane departure warning, idling stop features, in it parking sensors, and a number of controls kwa steering wheel. Zote ziko hapa. The interior looks good na ni gari iko safi sana. Very very clean. Yeah. With a very nice price, sindio? Sure. Yeah. So maybe unaweza onyesha mbele alafu we continue with the rest of the cars ziko hapa. Angalia iko na LED, full LED headlights na iko na fog lights pale with a very nice grill. Number plate ni ile mpya sawa sawa. Yeah. So acha kidogo tuchangamke, tuwaonyeshe gari ingine before tuingie huko kwingine. Tuko na Lexus RX 270. Gari iko fiti sana. These are very very good deal. Hii gari sana sana utapata na around 3.5 3.4 million. Lakini these one hata haijafika 3 million bei ya kuongea. Remember 3 million bei ya kuongea. So these are catch for you guys. Angalia iko na full LED headlights, iko na daytime running lights, iko na fog lights, iko na headlamp washers with a very nice grill. For a KDB I think this is fine. Habili unaweza ingia na hiyo side tuonyeshe the interior venye inakaa. The interior in this unit is very very clean. Look at the cleanliness in this car. I don't think kuna kitu kingine yenye mtu anaweza uliza. Ukiangalia dash iko fiti, display yako kako pale, center console iko poa, you still have this joystick hapa yenye ni touch sensitive. Very nice looking seats. Perforated, they are not leather seats, but they are the best perforated leather seats. Huko juu kuna panoramic sunroof from the front all the way to the back. Kuna digital rear view camera. Hii side kuna cruise control. Tunaonyesha from this side. You have your cruise control setup, more controls for your infotainment system. A lot of controls on this side. Unaweza fungua tailgate from here. So it's very nice. I love controls za mlango huko. So these are very very nice. Lexus here. And now for only 3 million. It's the best actually, man. And as you know, Lexus is the luxury version of Toyota. Yes. So things that you might end up missing in a Harrier, you'll not miss in a Lexus. Exactly. Zinakuja zote zikiwapo. So unaona kama hizo features unaona pale, getting them in a hurry is very hard. Very hard. But Lexus is na kujanga zikiwa standard. Yeah, kabisa. Yeah. Hii pia iko na electric seats, sijui kama utuliona. Yeah, but ziko electric seats hapo, sawa. Na kuna, acha tuende kwa SUV ingine from Nissan. This is Nissan X-Trail KCH. Hii gari ni fiti, tunakupatia na a very good price of 1080. 1080 bei ya kuongea, and maybe kama iko mbali kwako, tutaonyesha Nissan X-Trail nyingine kako pale 700k, the last line on the last count the line. Tutafika tutaonyesha. So this 1080 bei ya kuongea kako fiti sana KCH. Sawa sawa. Unfortunately sisi tutaonyesha interior kwa sababu ilikuwa imefanywa vacuuming, so we are allowing it itulie kwanza kidogo, itulie. So for now imelokiwa, but it's a very nice car. 1080 bei ya kuongea, hata unaweza chukua na maybe a million shilling. Sawa sawa. Watu wa Velfire, watu wa family cars, we have very very nice unit here for you. Ni gari kubwa, iko na a lot of space in the interior, ni 7-seater, so it can accommodate almost everyone wenye wanaweza taka kubebwa hapa. KCJ, hii tunawapatia na 1.5 million bei ya kuongea, si ndio? Wale wenye wameiendesha Velfire ama Alphard, they know the quality of the interior in those vehicles. Huwa ni gari zingine fiti sana, sawa?
1.5 million bei ya kuongea, that's a good deal. Na kumbuka ile Velfa tulikuwa napeana na 2 million. Ilikuwa same kama hii. Yes. Na hii tunawapea na 1.5. So that's a good deal. We have a Lexus ingine hapa, hii ni KDB. Kako fiti pia, interior yake iko poa, iko na leather, iko na sunroof lakini it's not panoramic. Very nice. This one bill ilikuwa nawapea na 1. Ilikuwa 1.1. 1.1, yes. Lexus 1.1, very nice. Bill tuingie ndani pia tuwaonyeshe. Yeah, you look at the interior, iko fiti sana. Lexus huwa by the way umetengeneza interior yao, it looks very very nice. Kuna steering wheel controls pale, good infotainment system, kuna wood trims kidogo. Alafu you have these leather seats zenye ziko electric. Hii pia passenger unaona inasonga. These are electric seats, so these are very very nice unit for that price. Ni kitu ya kuongea, tuone tutamalizia na wapi. Yes. Sawa sawa. Acha tutoke kwa Lexus, tuende pia kwa Subaru kidogo. We have a unit from Subaru. Acha tupe bili space akuje pia aonyeshe from the back side. So hii ni Subaru Forester non-turbo. Na hii gari inakujanga na options mbili, utapata ya 2 liter na utapata ya 2.5. So this one I'll have to confirm kama ni ya 2.5 liter ama ni 2 liter, but most likely ni 2.5. KCZ, a very very nice unit, angalia venye na car fit. Ilikuwa tunawapatia na 1.8. Yeah. Yeah, 1.8. Unatoka na gari ingine fit. Alafu the interior ni safi, hata hiyo sitasahau kuwaonyesha bili. Ingia huko mbele kwanza uangalie venye interior ni safi sana. Yeah. You look at the interior quality. Bili waelezee chenye wanaweza kuona huko. Yeah, hapa wazishi imekuja na 4 power window, ma settings hapa, traction, light settings, ni key ignition, steering wheel kadogo vizuri, big gauges there, LCD screen, climate control ziko sawa. Cup holders, hizi ni gari za kudrift, ziko na handbrake hapa. Viti ziko very nice, perforated, very nice material. I think for this unit, hiyo bei simba 1.8. Kule kwingine kulikuwa na the same kama hii, lakini walikuwa wanatupatia na walikuwa wanatupea na 2.2, si ndio? Lakini KCZ, very nice, the price is good, si ndio? Before tufike kwa TX, acha nionyeshe one more unit. By the way, kama wataki hii, pia kuna foreign use. Exactly. Hile nye kwa hiyo na new number. Sasa pia na tarbo ya going for 3.15. Yeah, na ziko mbili. Kuna maroon na kale kana kabu. Watu wa Nissan Juke, kuna madama wanapenanga Nissan Juke, but of course it's not only for ladies. Kuna Nissan Juke hapa tunakupatia na SO9. Ni KC what? KCZ. Gari safi sana. 2012. It's a brilliant unit. Kuna alloy wheels. Alafu the interior quality pia iko sawa. Keyless entry of course. Yeah, so ukiangalia the interior iko na hizi suede seats hapa kidogo, number of things hapa na pale, hata umewekewa ka screen hapo kidogo. So the car looks good. 900k bei ya kuongea, I think that's a good one. Huko nyuma kila kitu iko sawa, so we don't have cars in here was kuna issues. These are the best cars you can get around. Sawa sawa. Now tuangalie Nissan X-Trail, niwaambie kuna Nissan X-Trail mbili. Ile ilikuwa 1080, kama umelemewa na bei kidogo unaweza pata hii KBY na 700 bei ya kuongea. So tutamalizana around 6 something. Of course tutakutolea kitu uende na mnyama. Unaangalia kuna spoiler pale, very nice looking. Clearance iko poa, alafu you have that very nice looking exhaust. Sawa sawa. Acha tumalizie na Prado. Kuna Prado kingine hapa safi, KCV. Alafu number plate yake ni eye catching, unaona ni 300L. Iko fiti sana, unaweza balisha iko 003. Yeah, iko na spare tire hapo, kako safi sana. So this one tutakupatia na 3. ngapi? 3.4 negotiable. 3.4 negotiable, you get yourself a very nice looking Prado. Ni silver alafu ni petrol, si ndio? Yeah, so acha tuingie ndani tuangalie, alafu tuendelee na mambo yetu ya siku. That's a nice suede interior. Yeah. 5-seater. Gari safi kabisa, spacious. AC vents huko nyuma. Aha, ukiangalia ndani iko sawa kabisa. Everything is clean as would expect. Push to start. Control hapo kidogo. The car is very clean. Look at that interior. Perfect, perfect, perfect. Off-roading capabilities iko pale na nini ya diff lock, kila kitu iko sawa. Of course you expect that this being a four-wheel drive. Yeah, ni push to start pia. Yeah, from front, by the way, this is 2013 KCV 2013. Hii ni 2700cc petrol engine. Very good price for that. Elsewhere hii gari utapata na pesa nyingi, utaambiwa 4 point something, but 3.4, that's an offer.
Yeah, so guys, thank you so much for watching this video. One thing to remember is that these cars are on cash basis, but if you have at least 70% deposit, you can take this car on hire purchase for up to 12 months. So any car that you've seen here, or we've not talked about new cars, but if you spot any that you want to lease a pair, the same video is at Billy Peps Motors. Sijuka miko kwa patash, but you can watch on both channels, Billy Peps Motors and here on my channel. We have new cars, we show new cars, we show used cars, all kinds of cars, nyeziko, gari kubwa, gari ndogo, zote utapata on our channel. Sawa. So feel free, nteka namba yangu na namba ya Billy, you can call either of us. Ukinikosa Billy there, ama ukikosa Billy, mimi I'm available. Sawa. So thank you guys, I think today unaweza spot gari yako hapa. We do a good deal, then we see how it goes. So till then, ciao.